Habari za usiku, karibu sana kwenye Mshike Mshike. Jina langu ni Kennedy Moses. Kikosi cha wekundu Msimbazi Simba kimewasili jijini Dar es Salaam mchana wa leo kikitokea Unguja, Zanzibar, ambapo kilicheza mchezo wa kwanza wa dabi ya Kariakoo msimu wa mwaka 2025-26 dhidi ya watani wao wa jadi Young Africans. Mchezo huu ulipigwa katika dimba la New Amani Complex usiku hapo jana Jumapili na ulikamilika kwa suluhu, ambapo hakuna timu iliyoliona lango la mpinzani wake. Matokeo hayo sasa yameonekana kuwafurahisha mashabiki wengi wa klabu ya Simba, ambapo klabu baada ya mchezo huo kumalizika kwa sare tasa, mchezo huo kumalizika usiku wa hapo jana, kumekuwa kuna mijadala mingi ambayo inaendelea, huku wakisema kuwa almanusura watibue shughuli ya watani wao wa jadi. Kwa upande wa meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali, amesema walistahili ushindi kwa sababu walifanya kila kitu kizuri ndani ya uwanja. Sio kwa sababu ya udhaifu wetu ama ubora wa mpinzani wetu. Tumekosa ushindi kwa sababu ya mtu mwingine kabisa ambaye ameamua Simba tukose ushindi. Tulifanya kila kitu katika mchezo ule, tulifunga goli, lakini vyote hivyo havikukubaliwa na hatimaye imeisha sare ya bila kufungana. Sisi kwetu tunajivunia kwa sababu kihalisia tumeshinda mchezo huu, lakini kama haitoshi tumefanya kila kitu kizuri ili Simba ishinde. Basi tu watu wengine wenye roho zao mbaya ndio ambao wameamua Simba ipate sare katika mchezo ule. Lakini we are proud of our team. Tunajivunia pakubwa timu yetu, na kama haitoshi timu yetu sasa iko tayari kwa ajili ya mashindano ya aina yoyote ile. Na ili upate sare na Simba Sports Club lazima upate msaada wa nje. Kwa uwezo wako mwenyewe huwezi kupata msaada. Mpinzani ambaye tumecheza naye jana hana uwezo wa kupata sare na Simba Sports Club. Ili apate sare na Simba lazima apate msaada kutoka sehemu nyingine kusikojulikana. Tunachotakiwa kufanya hivi sasa ni kuendelea kushikamana wana Simba, ni kuendelea kuwa moja, ni kuendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunamaliza hili gap ambalo lipo hivi sasa. Nguvu ambayo tumetumia katika mchezo ule, umoja ambao tumeonyesha katika mchezo ule, mshikamano ambao tumeuonesha, lakini nguvu ambayo wameionyesha wachezaji wetu, tukiendelea nao hii nguvu kwenye kila mchezo, mnyama anaweza kufanya makubwa sana msimu huu. Ahmed Ali, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba. Baadhi ya mashabiki wa klabu hiyo pia ambao wamerejea na klabu hiyo kutoka visiwani Zanzibar kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo dhidi ya watani wao Young Africans wametoa maoni yao, huku wakionyesha kufurahia kiwango cha klabu yao kwenye mchezo huo ambao ulimalizika kwa suluhu, na hivyo kuifanya miamba hiyo ya soka kutoka Kariakoo kugawana alama moja. Tunashangilia hapa si kwamba tumeshinda, bali tunashangilia performance ya timu yetu kutoka ilivyokuwa zamani na sasa hivi. Kuna improvement fulani inaonekana tayari wachezaji washakuwa kwenye muunganiko. Kama umesoma chemist, kuna kitu kinaitwa solute, una plus na solvent unapata solution. Sasa hivi timu yetu ipo kwenye solution. Ni wapongeze viongozi wetu, wamekuwa serious kuichukulia userious mechi, lakini pia ni washukuru kwa sababu wamefanya usajili mzuri. Usajili tuliofanya huu ni matakwa madogo, lakini wamefanya usajili mzuri. Kila mchezaji waliokuwa wamemsajili ameingia kwenye kikosi cha kwanza, lakini pia anajituma kuliko vile ambavyo tulivyokuwa nao mwanzo. Mimi nafikiri kwamba hatakuwa na bahati ya kuchukua point 3, lakini kama ulivyosema, kwa namna ambavyo watu wote wameona jinsi ambavyo game tulicontrol muda wote, naamini kwamba tulipambana ili kuhakikisha kwamba tunapata point 3, lakini siku zote nasema kuna jitihada, kuna kudra. Jitihada zilikuwepo, lakini kudra imekwenda kuamua. Tumepata point 1, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunarejea Dar es Salaam, tunaendelea kupambana ili kuhakikisha kwamba malengo ya Simba mwaka huu yanakwenda kutimia. Kwa muendelezo wa Simba mpaka dakika hii tuna matumaini nao makubwa sana, na uingiaji wa wachezaji wa dirisha dogo wamesababisha timu yetu kupanda juu zaidi, na kutokana na makosa ya kibinadamu ya refa nadhani tulikuwa tushachukua alama 3. Naye mjumbe wa bodi ya Simba Seif Muba amewataka mashabiki wa klabu hiyo kuendelea kuwa kitu kimoja na kuiunga mkono klabu yao katika michezo wanayocheza, kwani wao ndio wachezaji wa 12. Nafikiri ni wakati sasa, na mashabiki na wenyewe wao ndio mashabiki bora Afrika, wanafahamu hilo. Kwa hiyo huu ni wakati sasa na wenyewe wa kuipambania timu yao. Mashabiki wachezaji wanawahitaji mashabiki kama ambavyo na wao walikuwa wanahitaji timu iwe nzuri. Sasa hivi timu nzuri, timu inapambana, timu iko sawa sawa kila eneo, na tunakamiwa
zaidi tunakamiwa. Tumeona mechi tuliocheza na Dodoma, tumeona mechi tumecheza na watani wetu, timu zote zinakaa nyuma, timu zote zinakaa nyuma kuzuia. Tumeona na Dodoma kaa nyuma muda mrefu, tumeona jana Yanga wamekaa nyuma muda mrefu. Kwa timu ni nzuri, inahitaji mchezaji wa 12 aipush kwenda kufanikiwa zaidi. Kila kombe tunaloshiriki tunalihitaji. Kila kombe tunaloshiriki tunalihitaji. Tumetengeneza timu msimu huu wa pili, ramini raundi hii ya pili, ili timu iwe nzuri, ili tuweze kupambana na kuchukua makombe yote ambayo tunashiriki. Kwa hiyo hakuna kombe tunalidharau, hakuna kombe tunaliona la kawaida, kila kombe tunalitaka. Na inshallah inaweza kwa mwaka wetu tukapachukua makombe yote inshallah. Nao mabingwa watetezi wa ligi kuu NBC Tanzania bara, wananchi Young Africans, wao wamerejea Dar es Salaam mchana wa leo wakitokea Unguja Zanzibar katika mchezo wa dabi ya Kariakoo, mchezo ambao ulimalizika kwa suluhu. Licha ya matokeo hayo, wananchi Young Africans bado wanaendelea kusalia kileleni mwa ligi kuu NBC Tanzania bara wakiwa wamejikusanyia alama 29 katika michezo 11 waliocheza hadi sasa. Wakati hayo yanaendelea, tusalie hapo. Baada ya wananchi Young Africans kutoka suluhu katika mchezo wa dabi ya Kariakoo dhidi ya mnyama Simba, mwenyekiti wa baraza la wazee wa Young Africans Mohamed Msumi amesema watajipanga upya ili kuendeleza rekodi yao ya kuifunga Simba, huku akiwataka mashabiki kuiunga mkono timu yao. Kuna kushinda, kuna kudraw, kuna kufungwa. Sasa mtani anashangilia, unayo haki ya kushangilia, sababu tushawapiga mara 6 mfululizo pale. Sasa mfungwa akatoroka na pingu. Kwa jibu la askari kumtafuta kumrudisha gerezani. Kwa hiyo kazi yetu ilobaki kuja kuwatandika tena ili tupate rekodi yetu vizuri. Sioni kama kuna sababu ya msingi cha kutamba nini. Kuna mwenye macho akaona, mwenye masikio akasikia. Kubwa niwaambie mashabiki na wanachama wa Yanga, sisi ndio mabingwa. Kwa hiyo tuendelee kutetea ubingwa wetu. Na ili tuwe bingwa, tuendelee kushinda kila mechi. Ikitokea bahati mbaya kama hivi mtoa sare, lakini hatima yake tuwe mabingwa tena. Na ndio maana tarehe 5 Yanga ina mechi. Ikitoka hapo tuza FA, tuna mechi za ligi. Sasa ni mwendo wa mechi hadi mechi. Nao baadhi ya mashabiki wa klabu ya Yanga wametoa maoni yao baada ya mchezo wa dabi ya Kariakoo kukamilika kwa suluhu, huku wakitamba kwamba watautetea ubingwa wa ligi kuu NBC msimu huu, yani 2025-26. Pointi moja kwetu Yanga ina faida kubwa kwa sababu inatusalisha kileleni. Wenzetu pointi moja kwao ni mbaya kwa sababu Azam akishinda anampita point. Kwa matokeo haya ambayo Simba wanashangilia kwao ni mabaya. Sisi kwetu Yanga mazuri, lakini yote kwa yote Simba wameweza kucheza mpira wa mabadiliko, wamecheza mpira mzuri sana. Wametushangaza mpaka sisi watu wa Yanga. Jana tulikuwa tuko down kidogo, lakini ilikuwa ni siku mbaya kazini, japokuwa kuna ile walisema ni offside lakini haiko offside, lakini that's football. Tunachoangalia ni mchezo mwingine ambao unafuata ambao utakuwa ni dhidi ya Singida Black Stars, lakini all in all pia ni wapi kongole wachezaji wangu walipambana, walijituma na tumepata suluhu, na suluhu ni nzuri. Kwa hiyo kinapo majaliwa tunachokwenda kuchukua pointi nyingine Singida, na inshallah ubingwa ni lazima sio. Mchezo wa jana ulikuwa ni mchezo mzuri, mchezo ambao wengi tumefurahi. Unaweza ukaona shangwe limekuwa kubwa, tunamshukuru Mungu. Tulikwenda tukiwa tunazungumza na kuongea lugha moja, lakini pia tumerudi wote tukiwa tuna furaha mara baada ya mchezo kumalizika kwa sare. Lakini nitumia nafasi kuwapongeza Simba. Simba wamejitahidi kutupa challenge. Hatukuzoea sisi kupata matokeo kama haya mbele ya Simba. Tumekuwa mara nyingi sana. Kwa hiyo wameanza kujitahidi kuongeza kidogo vitu kutaka kuchangamsha dabi. Kwangu mimi niwapongeze sana. Baadhi ya mashabiki wa Yanga wakizungumza kuhusiana na dabi ilivyokuwa. Mdau nizungumza na Philip Nkini kuweza kusikia kutoka kwake mtazamo wake kuhusiana na yaliyojiri kwenye dabi. Philip, karibu. Asante. Mambo yanaenda? Safi, mambo yanaenda. Tuko vizuri. Ndio. Tuendelee kuitazama dabi baada ya kumalizika hapo jana. Timu zimerejea leo, kila mmoja anazungumza la kwake. Pasi na shaka hatukupata wasaa wa kuzungumza kiundani zaidi kuhusiana na dabi. Nini umekiona jana? Kwanza uzipongeze timu zote mbili. Ilikuwa ni mechi yenye hadhi ya dabi. Unajua dabi lazima iwe kwenye mazingira yale. Lazima iwe kiwango chake kionekane. Shabiki wote ukitazama jana tunaona mechi ilikuwa ni moja tu imepangwa kwenye siku hiyo, kwa sababu dabi ni kama darasa hata kwenye ligi wakati mwingine. Kwa hiyo mashabiki wa timu zingine lazima pia watazame
utofauti ambao upo kati ya mechi moja na nyingine na dabi wewe inakuaje. Kwa mimi kwangu timu zote mbili performance yao ilikuwa bora sana na ilionyesha kwamba ni level ya ile dabi ambao mara nyingi tulikuwa tumeizoea. Hapa nyuma tulikuwa tumekosa ladha kama ile. Lakini nafikiri kwa jana kila mmoja ukisikia hata mashabiki wanavyosema wanazungumzia hivyo hivyo ya kwamba kuna ule upinzani wa dabi hasa umerejea sasa. Tutazame maoni kwa sababu umegusia pia mashabiki na maoni yao. Tuangalie wametuandikia nini kwenye ukurasa wetu pendwa wa Instagram kupitia ukurasa wetu wa Azam TV Sports. Huko huwa wanatuandikia maoni kutokana na tunachouliza. Leo tuliuliza Kariakoo Derby ndani ya Zanzibar haina mbabe. Je, viporo kumaliza au kuongeza utofauti wa point kwenye msimamo wa ligi kuu NBC? Swali muuliza hivyo, tuangalie kile ambacho umetujibu hasa kwenye ukurasa wetu wa Instagram Azam TV Sports. Kupitia hivyo anajiita 99_kanala anasema kutoka Kigamboni tu Ngoma, nadhani viporo vinaweza kutoa taswira, lakini naona kuna upinzani mkubwa kutoka kwa timu nyingine msimu huu. Athumani Mgisa yeye anasema wa kijiji cha Mwaru Singida, kiporo ndio kila kitu kwa sasa, tusahau dabi ya jana, Simba imara ishapatikana. Lakini David Mroso anasema kutoka Ubungo Maziwa Dar es Salaam, mimi nadhani kila mtu acheze mechi zake tu, alafu tukutane mwisho wa msimu. Nani uko amekugusa zaidi kwenye hata? Huyo wa mwisho. Kwa kila mtu acheze mechi zake tukutane mwisho wa msimu. Mwisho wa msimu. Tuangalie tuone hata na Instagram kwa mara nyingine. Wende Jafari Kopo wa Moshi Kilimanjaro anasema michezo ya dabi ni tofauti na tofauti kiuchezaji pamoja na umakini na hata ukamiaji ukilinganisha wanapocheza na hizi timu nyingine za madaraja ya kati. Kwa hiyo tutegemee utofauti wa point ukiendelea kadri ligi inavyosonga. Lakini na Marajo sana jiita hivi anasema wa Kakuraijo, binafsi naona timu yoyote ikicheza kwa tahadhari na kutambua umuhimu wa upinzani wa mwenzake bila kumdharau, naamini ndiye atakayezidi kupambania nafasi za juu zaidi na mwisho kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Lakini Amos Daudi Mashinya yeye anasema Wampanda Katavi, atakayechanga karata zake vizuri ndiye atatafuna vizuri viporo vyake na kukaa kileleni. Patamu hapo. Tutarejea zaidi kuja kugusia mengine, lakini mkumbushe tu mtazamaji hapa kwamba huu ni Mshike Mshike, usiondoke. Asante kwa kuendelea kwa nasi. Ni Mshike Mshike, mimi ni Kennedy Moses, niko na Philip Nkini. Tuanze sasa kugusia kwa undani zaidi. Tumesikia maoni hapo ya wadau na mashabiki ambao walikuwa wanagusia kuhusiana na dabi ya Kariakoo. Umesema ulivutiwa sana na yule aliotoa oni la mwisho, lakini tumetazama pia maoni ya pili. Nini kimekutazama zaidi ama umeng'amua? Unajua kikubwa ni kwamba hapa wanapoenda ni sehemu ambayo ni ngumu zaidi kwao. Sababu ukitazama ratiba jinsi ilivyo mpaka tarehe 22 na maana timu zote zitacheza mechi 6 hapa katikati. Zile mechi mimi kwangu ukiniambia kama kuna mechi ambazo zimeshikilia ubingwa wa ligi basi ni hizi 6 za hapa. Kwa timu ambayo inaweza kuchanga karata yake vizuri basi nafikiri ndio wakati wake wa kuweza kujikusanyia pointi nyingi na kujiweka kwa nafasi nzuri kwenye msimamo. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ukitazama ili eneo hapa ni eneo ambazo timu zote mbili zinacheza mechi nyingi zaidi ugenini kuliko nyumbani, kwa sababu nafikiri kwenye hizo mechi zote za hapa Simba atacheza mechi moja tu nyumbani dhidi ya TRA, lakini mechi zingine zote anacheza ugenini. Lakini pia ukitazama upande wa Yanga ana mechi dhidi ya Azam na mechi dhidi ya Singida ambazo unaweza kuona kwenye mwezi huu ndio mechi zile ambazo ni tough sana, achana na zile ambazo zitakuja kutokea kwenye mzunguko wa pili. Lakini ukirudi tena upande wa Simba utakuta ana mechi dhidi ya Pamba. Unakumbuka msimu uliopita pamoja na kwamba Simba alishinda goli 1-0 uwanja wa CCM Kirumba, lakini performance ya Pamba ilikuwa bora sana na ilikuwa ni mechi ambayo ina ushindani sana. Kwa mimi nafikiri eneo hili hapa limeshikilia vizuri zaidi msimamo wa ligi yetu jinsi itakavyokuwa, kwa sababu kama ukiweza kushinda kwenye hizi mechi ambazo unacheza kila baada ya siku 3, kwa sababu ukitazama ile ratiba ina tarehe 5, ina tarehe 8, ina tarehe 13, ina tarehe 10. Unaona ratiba jinsi ilivyo. Kwa ukitazama unaona jinsi ambavyo iko tight. Kutoka tarehe 11 unaenda tarehe 14, unaenda tarehe 16, unaenda tarehe 22, ambao kwa Simba unaweza kusema kidogo kuna sehemu kuna gap, lakini ukija ukitazama ile ya Yanga jinsi ilivyo imeonekana kuwa tight zaidi, kwa sababu upande wa Yanga imeongezeka mechi moja zaidi ya zile ambazo wanakuja kucheza. Kwa hiyo tupitie Simba kwanza moja baada ya nyingine, kwa sababu hizi mechi kwa namna zilivyopangana, mechi moja inaweza ikaathiri pia matokeo ya mechi inayofuata. Tukianza na mechi dhidi ya Singida. Ukitazama mechi dhidi ya Singida kwa Simba ni kati ya zile mechi
ngumu ambazo wanaenda kukutana nazo msimu huu. Achana na performance ambayo unaiona ya Singida ya sasa hivi, achana na nafasi ambayo yupo, lakini Singida kwenye mechi hizi kubwa umeona upinzani wao ambao wamekuwa wakiutoa. Msimu uliopita Singida ndio waliwazuia Simba kwenda kwenye finali ya FA. Nakumbuka wakaenda wenyewe finali. Kwa hiyo ni moja ya timu ambayo ina uwezo wa kupambana na Simba uwanjani kwenye dakika 90 za mchezo. Lakini pia Singida wanakuwa nyumbani kwao, sehemu ambao wanakuwa na faida kubwa zaidi ya kuhakikisha kwamba wanapata ushindi. Kwa Simba hii ni moja sasa ya test yake kwenda kuonesha kwamba kile ambacho walikionyesha kwenye dabi wana uwezo wa kuwa na muendelezo kwenye eneo hilo, kwa sababu pia itawalazimisha Simba lazima washinde, kwa sababu itakuwa ni mechi ya pili. Sasa hivi Simba ameshacheza mechi 2 hawajafunga goli. Kwa hiyo hii itawataka lazima ile safu yao ushambuliaji ambayo inaonekana ni bora iendelee kuangalau kupata magoli ili kujiweka kwenye nafasi nzuri zaidi, kwa sababu tofauti yake ya mabao ya kufunga dhidi ya Yanga inaonekana ni kubwa zaidi, na upinzani huko kati yao wenyewe na Yanga kwenye wania ubingwa. Ukiacha hiyo ambayo itakuwa ni ya ugenini, ana mechi pia dhidi ya TRA. Mechi nyingine ambayo ni bora. TRA sasa hivi umeona kwamba wameshajipata. Wana timu nzuri, wakiwa nyumbani kwao performance yao imekuwa bora sana. Wana kikosi kizuri kama Simba alivyoongeza kwenye dirisha dogo, nao waliongeza wachezaji wengi kwenye dirisha dogo. Kwa hiyo nafikiri ni mechi nyingine ambayo Simba itabidi aende kwa tahadhari, kwa sababu hata msimu uliopita pamoja na kwamba Simba alipoteza pointi zote nyumbani kwenye mechi ambazo alicheza Dar es Salaam, nyingi nafikiri alipotezea hapa lakini mechi za ugenini zimekuwa ngumu sana kwa timu zote. Hata ukitazama Yanga sare yake alipata ugenini. Kwa hiyo ni mechi za kwenda na tahadhari zaidi kuliko kwenda ukiamini ya kwamba una uwezo wa kushinda. Pamba miongoni mwa timu ambazo kwa kile walichokifanya leo dhidi ya Azam FC, Simba anapaswa kuwa Google. Pamba amekuwa na base yake nyumbani, na wenyewe wamekuwa wakisema kwamba nyumbani kwao ndio sehemu ambao wenyewe wanaweza wakakusanya pointi nyingi zaidi. Ndio alikuwa nakupa mfano wa mechi ya msimu uliopita, ilileta maneno mengi sana, ikaonekana mkoa mzima umeisaidia Pamba kuhakikisha kwamba inapata ushindi, pamoja na kwamba Simba alishinda ile mechi kwa goli 1-0, akaja akashinda goli 5 Dar es Salaam, lakini ilikuwa ni mechi tough. Na ukiwatazama Pamba kwenye sehemu ambao wapo kwenye msimamo, unaona kwamba ni timu ambayo ina uwezo wa kutoa ushindani sasa hivi kwenye ligi, kwa sababu nafasi ambao wapo sasa hivi ni nafasi ya kuwafanya wenyewe waendelee kupambana zaidi ili waweze kubaki hapo kuliko kufikiria kwamba mwisho wa msimu wanaweza wakashuka daraja. Kwa Simba ni sehemu ambao wanatakiwa wazimalize hizi mechi sasa hivi, ambao mzunguko wa pili zitakuja kuwapa unafuu zaidi, kwa sababu watacheza mechi nyingi zaidi nyumbani kwao. Baada hapo Simba atarejea nyumbani pia tarehe 22 dhidi ya TRA kwa mara nyingine. Mechi nyingine sasa unaona kwamba wenyewe wanamalizana hapa. Simba na TRA watamalizana hapa kwenye mechi za mwanzo, ambao ni kitu kizuri kwao. Itakuwa kitu kizuri kwa TRA, atajua kuna mzigo ameshaupunguza, lakini itakuwa kitu kizuri pia kwa Simba. Athari ya hii mechi ni kwamba mtakuwa mlishakutana siku chache nyuma. Kwa hiyo kila mmoja atakuwa ameshamsoma mwenzie. Kwa hiyo inawezekana ukawa umeshinda mechi ya kwanza, alafu mpinzani akasema bwana, mimi hii ya pili siwezi kupoteza kwa sababu nimeshajua udhaifu wa mwenzangu. Kwa hiyo ni mechi ambayo zitakuwa kwenye kimkakati zaidi kuliko kufikiria zaidi ya kwamba kuna mmoja anaweza akachukua pointi zote 6 kwenye hiyo mechi. Mbali na hizi mechi za ligi, kuna mechi za hatua ya 32 bora kombe la shirikisho, ambapo Simba atakipiga dhidi ya B19 FC. Ndio mechi ya kwanza nafikiria ya Simba baada ya kutoka kwenye dabi. Kwa hiyo ni hii hapa. Sio mechi ambayo ukitazama unaweza ukasema ya kwamba inawapa Simba mawazo sana. Lakini ni mechi ngumu kwao, kwa sababu watakuwa wametumia nguvu kubwa sana kwenye mechi ya dabi lakini pia watakuwa na mechi nyingi wanaziwaza mbele yao. Kwa hiyo mwalimu wakati mwingine kwenye mechi kama hizi anaweza akafikiri tofauti, akapanga kikosi chake ambacho anakiona ya kwamba kinaweza kumpa matokeo na kuwapumzisha wachezaji wake wengi. Hizi huwa mara nyingi zinakuwa na surprise, kwa sababu timu wanaocheza nayo kwenye championship inafanya vizuri sana. Kwa hiyo hawasiamini ya kwamba ni sehemu rahisi zaidi kupita. Naamini hata ukiangalia ile mechi ya mwisho ambayo Simba walicheza ya FA, utaona kile ambacho kilitokea. Walishinda goli 2 bila goli 3 nafikiri kama sio 2. Lakini utaona performance ya wapinzani wao pia ilikuwa bora. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kikubwa ni Simba wenyewe kuchanga karata zao vizuri kwenye hii ratiba hapa, wakisha wanapita salama. Hem, tuwatazame Young Africans na wao tuanzie hapa kwenye hatua ya kombe la shirikisho la 32 bora. Baada ya Simba tarehe 7, wao tarehe 8 watakuwa wanakipiga dhidi ya Polisi Tanzania. Waliowahi kuwa washiriki wa ligi kuu ya NBC. Na ukumbuke wakati Polisi wakiwa washiriki wa ligi kuu ilikuwa ni moja ya timu ambayo ilikuwa inatoa upinzani sana kwenye hizo timu kubwa. Kwa hiyo nafikiri Yanga wanaenda kukutana na testi nyingine, wana kikosi kipana sawa, lakini kikubwa kinachotakiwa hapa ni ku maintain ule ubora wao ambao wameshaonesha kwenye mechi zote. Yanga kwenye FA hajapoteza kwenye miaka mitatu nafikiri 4 sasa hivi. Kwa hiyo anatakiwa bado aendelee kufanya hivi hichi ambacho amekifanya huko nyuma. Atakifanya vipi ni kama kikosi chao kitaendelea kuwa bora zaidi, kwa sababu hii ni mechi ambayo anacheza nyumbani, sehemu ambayo amekuwa na matokeo mazuri, lakini ni timu ambao Polisi wenyewe
kauli ya mwalimu wao alisema ya kwamba wanaamini ya kwamba wanaweza kuvuka hapa na kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo ni sehemu ambayo Yanga wanatakiwa kuwa na tahadhari zaidi. Haya, umeona hata msemaji wao ametamba kweli kweli. Kwa hiyo tuone nini kitatokea. Bana, mechi za ligi kuu NBC ambazo Young Africans zitacheza baada ya kumalizana na hatua ya 32 bora kombe la shirikisho. Singida atakuwa na kibarua ndani ya hizi siku chache. Yaani kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 20, kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 22 pale atakuwa ameshacheza mechi dhidi ya vigogo wote wawili. Na hapa ana mechi dhidi ya Yanga mapema kabisa. Takwimu huwa hazimbebi sana Singida anapocheza na Yanga. Mara nyingi imekuwa ni mechi ambazo zinakuwa na ushindani, lakini Yanga anapata matokeo. Lakini kikubwa ni kitaangaliwa ni nini ambacho anakuja kukichukua msimu huu. Msimu uliopita na msimu huu haufanani. Wana kocha mwingine, wana wachezaji wengine kwenye kikosi. Inawezekana sasa hivi wakaja tofauti na vile ambavyo wamekuwa wakija jinsi. Miongoni mwa mechi ngumu ambazo Singida alimpa Young Africans ni ile ambayo ilipigwa visiwani Zanzibar. Ilikuwa finali nafikiri ya FA, ndio? Au ile ya ligi ile ya Gamondi. Ilikuwa ya ligi. Ile ya Gamondi ndo alikuwa kocha. Hakuwa Gamondi, alikuwa Uchebe kama unaikumbuka. Okay, ile alikuwa Uchebe ya. Goli moja anafunga Pacome dakika za jioni sana. Ni miongoni mwa mechi ngumu na ambayo ilikuwa na upinzani mkali. Upinzani wa namna ile unautarajia dhidi ya Young Africans tarehe 5? Inawezekana kama watakuwa wamejipanga vizuri na kuamini ya kwamba wanaenda kucheza na Yanga kwa sababu wako nyumbani, sehemu ambao wanatakiwa wenyewe wafanye kitu kizuri zaidi. Kwa mimi naamini ya kwamba kama watakuwa na performance ile ambao wamekuwa wakionyesha wanapokutana timu kubwa, basi wana uwezo wa kufanya vizuri, kwa sababu tofauti ya Singida ni kwamba wana matokeo ya kubadilika. Leo wanaweza kushinda, wanaweza kutoka sare, kesho wanaweza wakapoteza. Kwa hiyo kikubwa kwao wanatakiwa waendelee kumaintain ule ubora ambao wanao, ili angalau wamalize kwenye ile nafasi ambao walimaliza msimu uliopita ikawapeleka kwenye michuano ya CAF. Hizi ngoja nikusomee sote na uzazichambua zote kwa pamoja. Tanzania Prisons, Azam FC na TRA United. Ukiacha Tanzania Prisons kwa misimu hivi karibuni kuna standard ama kuna daraja limepungua. Azam FC ni miongoni mwa timu zimemsumbua sana Yanga kwenye misimu miwili mitatu iliyopita. Vivyo pia kwa TRA ambao waliwahi kung'oka na alama 3 zote dhidi ya Young Africans kwenye misimu miwili mitatu iliyopita nyuma. Na ni mechi ambazo zimepangana. Anaanza na Tanzania Prisons ugenini, anakuja na Azam FC ugenini, anamaliza na TRA ugenini kabla ya kwenda kumenyana na Mtibwa Sugar ugenini. Kama kumbukumbu zangu ziko sawa, msimu uliopita hizo mechi zilikuwa zimepangana hivyo. Mechi ya TRA na mechi ya Azam pia. Zilikuwa zimepangana hivyo ambazo ndio mechi ambazo zote Yanga alipoteza. Msimu uliopita Yanga alipoteza mechi 2 na alipoteza dhidi ya hao. Kwa hiyo ni sehemu nyingine ya test ya Yanga kwenda kuonesha kwamba sasa hivi ana uwezo wa kuja na kitu tofauti kwenye michezo hiyo yote miwili uliosema. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri bado siamini kama kwenye hizo timu zote mbili, Simba na Yanga kwenye hii ratiba kama zina uwezo wa kupita salama kwenye eneo hili hapa. Kuna mmoja naamini kama hatapoteza pointi zote 3 kwenye mchezo, basi ana uwezo wa kupoteza hata angalau pointi 2. Kwa kuwa umezungumzia point na nafasi ambayo kila mmoja anayo kwenye hizi mechi zinazofuata, huu ndio msimamo wa ligi kuu NBC mpaka mechi za leo baada ya Azam FC alichokipata dhidi ya Pamba. Hawa hata kabla ya leo walikuwa hivyo hivyo. Pamba alikuwa nafasi ya 4 kabla ya mechi ya leo na Azam alikuwa nafasi ya 5. Walichofanya kila mmoja ameongeza moja kwenye kibubu baada ya sare. Inaongezea kitu kwa sababu ukitazama Pamba amecheza mechi nyingi zaidi kuliko alizocheza. Mechi yake leo ilikuwa 15. Ndio, kwa tofauti yake hapo ni mechi 4 nafikiri. Lakini ukiwaona wale wako juu unaona bado hakuna ambao yuko salama sana. Yaani kutoka kwenye pointi 29 ambazo wanazo Yanga, 28 za JKT, pamoja na kwamba ukimchukua Yanga na JKT tofauti hapo kuna pointi nafikiri ni 21 sababu JKT amecheza mechi nyingi zaidi kuliko mechi ambazo amecheza Yanga. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Yanga kikubwa ili achukue ubingwa ni kumaintain kuendelea kushinda mechi zake zote zilizobaki. Lakini zimesalia mechi 4 tu kwa Simba na Yanga kufikisha nusu ya mechi za takriban msimu mzima. Kwa namna ambavyo unawaona mpaka sasa kwenye msimamo na spidi yao, nini unakiona kwenye mechi zilizosalia plus kila mmoja atakapofikisha mechi 15 msimu huu? Kikubwa ambacho unakiona unaiona tofauti kwa Simba. Simba msimu uliopita alimaliza akiwa ndo anaongoza mzunguko ule wa kwanza. Kwa mechi 15 ndo alikuwa anaongoza. Alifikisha nafikiri ni pointi 42 kama sio 43. Lakini msimu huu Simba akimaliza mechi zake zote ataishia na pointi 39. Kwa hiyo kama ataishia na pointi 39 utaona kuna kitu kimepungua kwenye mzunguko huu tofauti na ule msimu uliopita. Kwa hiyo atatakiwa kufanya vizuri zaidi kwenye mzunguko wa pili ili kuweza kumaintain ule ubora wake aliokuwa nao. Kwa sababu ukiwatazama Simba msimu uliopita zile mechi 15 za kwanza alikuwa amepoteza dhidi ya Yanga tu.
Kwa hiyo ndo walokuwa huyo Yanga ndo alikuja kumnyima ubingwa mwisho wa msimu, kwa sababu Simba alipoteza pointi 6 za mechi 2 ambazo alifungwa na Yanga. Alafu Yanga akachukua ubingwa kwa tofauti ya pointi 4 kati yake na Simba. Kwa hiyo ili Simba aweze kumaintain ule ubora wake anatakiwa kuendelea kushinda hizo mechi zake zote zilizowekwa hapo. Lakini pia ili Yanga aweze kuchukua ubingwa na yeye anatakiwa kushinda mechi zake zote zilizobaki. Kwa hiyo wote wawili sasa hivi wanategemeana. Simba yeye anatakiwa ashinde, lakini wakati mwingine afanye maombi kuhakikisha kwamba mpinzani wake aliyeko juu ambao ni Yanga anapunguzwa spidi na mtu mwingine, kwa sababu hata kama ikija kitokea kwamba Simba ndo pekee akaja akapata pointi 3 dhidi ya Yanga, kama Yanga hatapoteza pointi sehemu nyingine yote, na maana Yanga hatakuwa bingwa. Kwa hiyo kikubwa ni wenyewe kupambana na pointi zao kwanza, lakini hatua kama hii Yanga yeye anachotakiwa kufanya na yeye ni kushinda mechi zake zote, alafu msimu utakuja kuzungumza wenyewe, au sio? Hizo ndugu yangu Ahmed Ali kabla hajawa msemaji alikuwa anaziita hesabu za tukiwaki. Sasa leo atakuwa anazihesabu huko naye kwamba kwa tukishinda mechi zetu zote msimu mzima na mtani naye aki kwa inakuwa tuki alafu waki. Kwa namna ambavyo unawaona Azam FC amemaliza kwenye nafasi 4 za juu msimu uliopita, lakini ambaye hatumuoni hapo kwenye hizo nafasi 5 za juu ni Singida. Azam FC anakuja tofauti ya alama 1, na kama angeshinda leo angekuwa amemletea upinzani mkali Simba, kwa sababu wangekuwa wanakaribiana idadi ya michezo ambayo wamecheza, kwa sababu Azam amecheza michezo 11 kuna kosa kidogo mpaka leo amecheza michezo 10, leo amecheza michezo 11 kwa wamefanana wote michezo 11, halafu angekuwa amemzidi alama. Kwa kuna namna angekuwa sasa anafukuzana naye. Lakini kwa namna ambavyo unaona ukimwacha Yanga ambaye kuna gap ameacha na alama 5 kati yake na Simba, wengine unaowaona hapo chini kuna JKT ambaye msimu pia amejitanabaisha wazi, lakini pia kuna Pamba Jiji. JKT ambao unamzungumzia kwenye pointi ambazo JKT anazo mpaka sasa hivi anahitaji kushinda mechi moja ili atimize mechi zote ambazo alishinda msimu uliopita. Yaani kwenye mechi zake nafikiri ameshinda mechi 7 JKT, ambazo msimu uliopita wote alishinda mechi 8. Kwa hapo akishinda mechi moja atakuwa ameshatimiza mechi ambazo alishinda msimu uliopita, na alitoa sare 12. Kwa hiyo ukitazama draw za JKT hapo unamuona kwamba anadaiwa sare nafikiri michezo 5 ili atimize pia zote ambazo alichukua msimu uliopita. Kwa sasa hivi ukisema kwamba amefanya vizuri uko sahihi kabisa kwamba alifanya vizuri. Lakini ukimtazama Azam ambao ulikuwa unamsemea, performance ya Azam ni bora mpaka sasa hivi. Hauwezi ukawalaumu sana kwa sababu ni moja kati ya timu ambao haijapoteza. Azam na Yanga hawajapoteza mchezo wote mpaka sasa hivi. Lakini Azam ana sare nyingi, unamuona ameshatoa sare nafikiri ni mechi 5 mpaka sasa hivi, ambazo ndo zinazidi kumpunguza hiyo kasi alionayo. Ana sehemu ya kutakiwa kubadilisha au matokeo sasa hivi yale ya sare kuhakikisha kwamba anapata ushindi ili kuendelea kupambana kwenye nafasi yake ya juu. Maisha yanaenda kasi sana kwa sababu Mtibwa aliwahi kushuka na 28 Mbeya na wengine wote, alafu yani mwenye 33 kuendelea ana uhakika wa kubaki. Nashukuru sana Nkii. Asante sana. Tuendelee kufuatilia yale ambayo tunakuletea hii leo. Huu ni Mshike Mshike, na hivi ndivyo ambavyo tumekamilisha nusu saa ya kwanza ya Mshike Mshike. Ukitazama nusu yako au ukitazama saa yako hapo utaona ni nusu saa imekamilika, na ni miongoni mwa yale ambayo tumekujuza hii leo, lakini machache kati ya mengi ambayo tutakuja kukujuza baada ya mapumziko mafupi ni pamoja na haya. Ligi kuu NBC kuendelea kesho katika dimba la kumbukumbu ya Sokoine Mbeya. Mbeya City uso kwa uso na Fountain Gate. Timu ya taifa Iran ipo kwenye hatihati ya kutoshiriki fainali za kombe la dunia zinazotarajiwa kufanyika mwaka huu. Mshike Mshike, endelea kuwa nasi. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Huu ni Mshike Mshike. Tuendelee kuangazia tulionayo mezani. Singida Black Stars wamechomoza na ushindi wa kwanza katika uwanja wao wa nyumbani wa Airtel Stadium baada ya kuifunga Coastal Union bao 1-0. Taarifa ifuatayo inafafanua kwa kina. Tumecheza mchezo wetu wa kwanza wa ligi kuu ya NBC kwenye uwanja wetu wa nyumbani. Airtel Stadium umechezeka mchezo mzuri sana Singida Black Stars dhidi ya Coastal Union, na tumefanikiwa kuondoka na ushindi wa goli 1-0, alama 3 kibindoni. Joseph Gede kipindi cha pili anatupa matokeo ambayo yanatuongezea alama 3 kwenye msimamo wa ligi na kwenye makusanyo yetu ya alama msimu huu. Sasa hii ilikuwa ni karata ya kwanza ambayo tumeicheza hapa kwa mafanikio makubwa. Niwashukuru na kuwapongeza sana mashabiki ambao wamejitokeza licha ya hali ya hewa hapa kuwa baridi kali na hali ya mvua kidogo, lakini watu wamesema tunakuja kuitazama timu yetu ya Singida ikicheza karata yake ya kwanza. Sasa tunaenda kwenye karata ya pili. Karata ya pili tunacheza tarehe 5. Hapa tunakutana mchezo mkubwa, mchezo wenye hadhi kubwa.
Singida Black Stars tunawakaribisha Young Africans ambao nadhani watu wanakumbuka walitumika kuja kuutambulisha uwanja wakati tunauzindua kipindi kile. Kwa ni mchezo wa ligi kuu ambao tunacheza na Yanga hapa siku ya tarehe 5 saa 10 jioni, na tiketi tayari hivi ninavyozungumza zimeanza kuuzwa. Mechi imemaliza, tumepoteza mechi, lakini sio matarajio yetu kupoteza mechi katika michezo hii iliyobakia mbele. Kwa hiyo tunaomba wana Mangush bado wasiangushe vichwa chini. Sisi wana majeshi wao waliotuamini, tunaenda kuipigania nembo yetu, bado tutakazana mpaka mwisho wa ligi. Kikubwa tuwapongeze Singida Black Star kwa walichofanya, tumewaheshimu na wameonyesha ukubwa wao kwetu. Kwa hiyo tunawapa hongera, Mungu kawajalia wamepata matokeo. Basi na sisi tutajitahidi kwa mechi zinazofuata tuzidi kupata matokeo mazuri. Kwanza tunawaahidi wana Mangush kwamba mbeleni tutawapa ushindi na furaha itarudi kwa wana Mangush, wasikate tamaa, mpira una matokeo matatu. Bwana, kwa majina anaitwa Dafi Nyandekwa, shabiki wa Singida Black Stars. Mchezo ilikuwa ni mgumu. Mchezo huwa kwa Singida wanapokutana na Coast haijaga kuwa mechi rahisi. Alhamdulillah, leo tunashukuru Mungu. Kwanza leo kwa mara kwanza tumepata kuwafunga Coast. Leo tunajivunia na tunapongeza sana wachezaji wetu wa Singida Black Stars. Hatujao kufunga Coast. Coast anapokutana na Singida huwa ni mechi ngumu. Huwa mara nyingi wanatufunga au sisi ushindi wetu waga tuna draw. Kwa hiyo leo Singida wamecheza mpira vizuri, wamefuata masharti ya mwalimu wao. Kwa hiyo leo wameonyesha nini tulikuwa tunataka. Na hii mechi kwetu ilikuwa ni muhimu sana tupate point. Mchezo Naam, wakati haya anaendelea, tuendelee kuangazia mengine tulionayo mezani. Timu ya Pamba Jiji imeshindwa kutumia vyema uwanja wake wa nyumbani CCM Kirumba Mwanza baada ya kulazimishwa sare ya bao 2-2 dhidi ya Azam FC katika mchezo ambao umepigwa hii leo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, na makocha wa timu zote mbili wameuelezea mchezo huo kama moja kati ya michezo migumu msimu huu. Nasema kwanza tutapongeza vijana kwa hiyo effort, maana wameonyesha ubabe, na mimi nasema wapinzani wetu nafikiri waliangalia pia vyumo vyetu, wakaingiza watu wawili juu na wamezawadiwa na magoli mawili, maana imekuwa maumbo yale mawili yamewasaidia pale juu. Kozo walikuwa na height na mjaribu, nafikiri vijana wangu wamejaribu kudhibiti, kujaribu kuwazuia, lakini imekuwa ngumu. So kwa pointi moja nyumbani nasema kwangu ni uchungu, maana after nilikuwa naongoza magoli mawili. So ni kuweza kwenda kufanyia kazi tena mahali ambapo media tukufanya vizuri. Maana yake kuna mtu ni weapon. Nasema kuwa ni silaha yako. Huwezi haribu ama huwezi badilisha silaha yako. Na kwenda mwanzo napiga na punch, najua wale wanaingia nafanya kazi yao, wanaokuja wale second half lakini Kibinga anakuja, naona kuwa amekuwa ni good corrector. So ni mwendelezo tu kujaribu kuona pale, maybe tutajaribu kuongezea zaidi, na pia tumewazadia pointi moja, maana ilikuwa dhahiri kuchukua matokeo hayo. Though naweza sema kuwa vijana yatakana tuweze kuona kama tunaongoza tuna defend vipi kitimu. So ni kidogo naweza sema ni uzembe, na tumewapatia Azam hizo goli mbili. So ni jambo la kwenda kufanya kazi again na tuweze kuona kunafanya bora katika hii michezo imebaki. It's not bad for the rest of the competition. According to the game, you see, we start in the first half time. It was impossible to play our habitual game because of the pitch, and we change in the second half time. It's why you see I bring two strikers. We change the way to play. It was better, but unfortunately we make another mistake, and we were losing 2-0. But with two strikers, we were more comfortable to play in this pitch, and we draw. And I think it's normal score. Which area gives you hard? So we have to respect. He made a mistake, he take a red card, no problem. But the only problem is that when you do like that, I don't discuss because I think it's a clear red card. But when we start the game, this team make maybe 24 without any yellow cards. What that mean? If they 20 minutes playing, they make out 20 or 34 without any yellow cards. That means let's go, continue like that. You can make 4. That's the only things. I think it's not really normal. But for the other things, no problem. It's a yellow card, it's a normal one. It's a red card, it's a normal one. Tugeukie nyanda za juu kusini sasa, ambapo kocha mkuu wa Mbeya City Meke Maxime ameeleza kukamilisha maandalizi kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Fountain Gate, mchezo utakaochezwa
kwenye dimba la kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya. Kwa hiyo nafikiri tumepata muda mrefu wa kujiandaa na tumefanya maandalizi yetu vizuri. Tumeangalia sehemu ambazo tulikuwa tunapata shida, tumerekebisha vizuri na tumeboresha mazuri yetu. Kwa hiyo nafikiri mchezo wa kesho utakuwa mzuri dhidi ya Fountain Gate. Tumefanyia marekebisho sehemu nyingi, kwa hiyo naamini mchezo utakuwa mzuri na Mwenyezi Mungu atajalia tutapata pointi 3. Jinsi gani kesho mtavokuja uwanjani, mtakuja kuona kile ambacho tuliweza kukifanya, kwa sababu tumetoka katika mchezo wa mwisho, tumeweza kufanya vizuri na tumerejea nyumbani tukiwa na morali zaidi, confidence ya kutosha. Kwa hiyo natumaini kesho kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaibuka na ushindi mkubwa tu, kwa sababu wanambea walikosa kiu kubwa sana kuona timu inakosa matokeo, lakini kwa sasa timu imeshaanza kuwa imeimarika na tumeweza kushikamana vizuri. Kwa hiyo tunatarajia katika mchezo wa kesho tutaweza kufanya vizuri zaidi na kuondoka na alama 3. Kwa upande wake kocha mkuu wa Fountain Gate Mohamed Laizer na mchezaji Kasim Haruna Shaban wao wameelezea matumaini yao ya kuibuka na ushindi na kuvuna alama zote 3 dhidi ya wapinzani wao kutokana na maandalizi waliyofanya kuelekea mchezo huu ambao utapigwa katika uwanja wa Sokoine pale Mbeya. Sisi kama Fountain Gate tuna mipango yetu ambayo tumeyaizimia. Tunaamini tumekuja kucheza na timu ambaye ni bora kama sisi. Lakini kubwa yote kwa yote, kama tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie afya na siha katika siku ya kesho ili tuweze kupata pointi 3. Kiujumla tuko vizuri, tumetoka kupoteza mchezo uliopita dhidi ya TRA. Kwa hiyo tumepata siku 2 za kufanya adjustment ya mazoezi, na kikubwa kwenye uwanja wa mazoezi imekuwa kwangu ni surprise. Vijana wako wametibu yale matatizo au zile changamoto ambazo zilitokea kwenye mchezo wa TRA, lakini tunataka kuangalia ni jinsi gani kesho sasa watadeliver katika mchezo wenyewe husika. Kwa niaba ya wachezaji tunashukuru kwanza Mwenyezi Mungu tumefika salama na wote tu wazima na tupo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Tumefanyia kazi kila ambalo tunaamini ni mapungufu katika michezo ambayo imepita. Nafikiri kesho kila kitu kitakuwa sawa na tutapata matokeo katika mchezo wa kesho. Sisi tunawaambia mashabiki kwanza wasituchoke na wazidi kutuombea. Na pili tunazungumza na tunajua tumekuja kucheza na timu ambayo ni bora na hatuwezi kuidharau wala hatuwezi kuichukulia kama ni timu ndogo. Tumejiandaa vizuri na nafikiri kwenye yale ambayo tumejiandaa, kwenye maandalizi ambayo tulikuwa tumefanya, yatatupa matokeo mazuri katika mchezo wa kesho. Katika hatua nyingine, wasemaji Gomaka Mwankota wa Mbeya City pamoja na Isambuzi wa Fountain Gate wametembeana kuibuka na ushindi licha ya kwamba timu zao zote zimepoteza michezo iliyopita. Nafasi 6 za juu tusalie humo. Kwa hiyo mkakati wetu ni kushinda kila mechi iliyo mbele yetu. Mobile Slaughter machinjio yanayotembea imerejea sasa kusimikwa jijini Mbeya mara baada ya matembezi yake kutoka pale Tabora, tayari kwa ajili ya kuweza kuendeleza kazi ya kufanya vile ambavyo tunahitaji. Tulimfanya tunavyotaka Fountain Gate, tunamfanya kesho tunavyotaka Fountain Gate. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki na wapenda mpira wa miguu, kesho waje kwa wingi kuja dimba la Sokoine kushuhudia timu yao, na huu ndio ushindi wetu wa kwanza tunaenda kuanza kwenye ligi ya soka Tanzania bara. Kwanza tunamshukuru Mungu tumefika Mbeya salama, ikiwa ni kwa mara ya kwanza msimu huu tunakuja Mbeya. Tumekuja kwenye mchezo mwingine mgumu dhidi ya Mbeya City. Tukiwa tuna kumbukumbu pia kupoteza kwenye mechi iliyopita tukicheza nyumbani, mechi ambayo walitufunga kwa bahati kutokana na mazingira ambayo tulikuwa nayo wakati ule. Nimesikia salamu za ndugu yangu Gomaka, anatamba sana, anaamini ya kwamba atarejea kile ambacho alikifanya dhidi yetu kwenye mchezo wa kwanza. Mimi niwaambie wa Tanzania, kisasi ni haki. Tumekuja Mbeya kwa ajili ya kulipa kisasi. Sina shaka na maandalizi ambayo walimu wameyafanya. Nimekuwa nafurahishwa na namna ambavyo wachezaji wamekuwa na utayari kuelekea kwenye huo mchezo. Hakuna namna yoyote ambayo itapelekea sisi tushindwe kushinda huo mchezo, kwa sababu naamini sisi ni bora kuliko Mbeya City. Tumejiandaa zaidi kuliko wao, na huko kujiamini kwao ndiko ambako sisi tunakwenda kukutumia kama mwanya wa kufanya vizuri kwenye huo mchezo. Jioni ya leo kikosi cha Fountain Gate chini ya kocha wake mkuu Mohamed Laizer kimefanya mazoezi ya mwisho kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine ili kujiandaa na mchezo wa kesho dhidi ya wenyeji wao Mbeya City. Wakati akiendelea, ujenzi wa viwanja vya kisasa vya mazoezi vya Meja Jenerali Suleiman Mzee Sports Arena vilivyopo ndani ya chuo cha mafunzo maafisa wa jeshi Kunduchi, Dar es Salaam umekamilika, huku ukitarajiwa kutumiwa na timu za majeshi pamoja na wakazi wanaozunguka chuo hicho. Taarifa yake Juma Bakari Kinaanguka inafafanua zaidi. Hapa ni katika chuo cha maafisa wa jeshi High Commander
Kunduchi, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, ambapo ndipo vilipo viwanja vya Meja Jenerali Mzee. Viwanja hivi vya kisasa vya mazoezi sasa vimekamilika kwa 100%, hatua inayokwenda kuongeza ubora wa mafunzo, afya pamoja na maandalizi ya kimwili kwa maafisa wa jeshi wanaopatiwa mafunzo hapa chuoni. Kanali Patrick Kanisius Ndunguru, ambaye ndiye msimamizi mkuu wa viwanja hivi, anasema ujenzi wa viwanja hivi umezingatia usanifu wa kitaalamu kuhakikisha kila kipengele kinakamilika kwa ubora unaotakiwa. Kukamilika kwa viwanja hivi ni hatua muhimu katika kuimarisha mafunzo ya mchezo wa soka pamoja na kukuza vipaji vya michezo ndani ya jeshi na hata kwa jamii kwa ujumla. Uwanja huu umetengenezwa kwa nyasi original zilizopandwa na sio artificial. Uwanja huu unajumlisha kuna changing room, ambayo changing room ndani yake kuna vyumba vya kubadilishia nguo wachezaji, kuna vyumba vya makocha na pia kuna vyumba vya first aid. Pia kuna gym, kuna sehemu ya massage na kuna sehemu ya sauna. Uwanja huu pia una eneo kubwa la parking. Pia kuna garden ya upepo mwanana. Naomba nitumie fursa hii kukaribisha timu zote zinazoshiriki ligi kuu kuja hapa kufanya mazoezi yao, na pia timu za academy na veterans, kwa kuwa tuna viwanja viwili vikubwa sana vyenye nyasi original na sio bandia. Viwanja hivi vyetu tulianza kujenga tarehe 25 mwezi wa kwanza 2025, tukiwa na matazamio kwamba tunatengeneza maeneo ambayo jamii itakuja kucheza. Sisi wenyewe kama wanajeshi tutatumia viwanja hivyo kwa ajili ya michezo, na tunatarajia kwamba viwanja hivi viwe rafiki kwa pande zote, kwa sisi wanajeshi na pia kwa wananchi wetu. Sisi usalama wetu ni wa hali ya juu, na tunapenda kuwakaribisha kwa sababu tuna uhakika kwa mazingira yetu tuna uwezo wa kulinda usalama wa kila anayekuja, either uwe wa timu au vifaa wanavyokuja nao wao wenyewe. Kwa hivyo tunawakaribisha wote ili waje wavione viwanja hivi, waje wavitumie. Ni uwekezaji unaonesha dhamira ya kuendelea kuboresha miundombinu kwa ajili ya kizazi cha sasa na kijacho. Juma Kinanguka, Azam Sports, Dar es Salaam. Endelea kutazama Mshike Mshike, endelea kuwa nasi, usiondoke. Asante kwa kuendelea kwa nasi. Huu ni Mshike Mshike. Kikosi cha wanawake cha timu ya taifa ya soka ya Kenya, The Harambee Starlets, kipo dimbani muda huu kukipiga dhidi ya Benin kwenye uwanja wa Houphouët-Boigny nchini Ivory Coast. Mechi hiyo ni ya kwanza kwao kimataifa ya kirafiki nchini humo kati ya mbili walizopanga kucheza kwa ajili ya kujiandaa na michuano ya kombe la mataifa Afrika, yani WAFCON 2026. Kwa muda sasa kikosi hicho kilikuwa mjini Nairobi kwenye kambi yake ya ndani kabla ya wikendi kukwea pipa kuelekea Ivory Coast ambako watacheza mchezo huo. Na ligi ya vijana chini ya miaka 15 wilayani Temeke imeanza kutimua vumbi katika viwanja vya Tandika Mabatini, lengo likiwa ni kuibua vipaji vipya katika mchezo wa soka. Kwamba hizi ni fursa. Sisi walimu tunapowakusanya hawa watoto, basi wasiwakatishe tamaa watoto wao, wawape nguvu, na sisi walimu watusaidie katika kuwanyanyua, au na sisi watusaidie katika kutusapoti, ili mradi watupe nguvu ya zaidi ya kuwatengeneza hawa vijana, kwa sababu hawa vijana baadaye itakuwa ni faida kwa wao wenyewe wazazi pamoja na taifa. Alafu pia natoa wito kwa walimu kwamba sawa, elimu ni muhimu sana, lakini pia vijana nao wapewe nafasi ya kucheza, lakini pia wazingatie yale masomo ambayo kanaitwa PA. Umeona yale mashindano ya PA, yale michezo ya PA ya shuleni wasisahau, kwa sababu pia nayo inachangia kuwatoa vijana, kuwafanya vijana waoneshe uwezo wao na vipaji vyao. Mashindano haya yana umuhimu sana kwa sababu hawa vijana wanaanza kucheza wakiwa bado wadogo, na maana wanazidi kukua kimpira,
na pia ni hazina ya baadaye ya timu yetu ya taifa kwa maendeleo ya mpira wetu wa Tanzania. Unaona, tumetoka kwetu Chamazi, tumekuja na vijana academy na vijana karibuni 70, lakini hao waliokuja ndio ambao watakuja kuwakilisha uwezo wao. Tunapokea vijana kuanzia miaka 6 mpaka 20 kwa jinsia zote, kwa maana watoto wa kike na vijana wa kiume. Kwa hiyo na si wazazi ambao mna watoto wenu majumbani wana vipaji, karibuni sana. Wasi wale wasichana wenzangu wao hapo nyumbani wacheze mpira vizuri, wasifikirie vibaya kama mpira wanaweza kaacha, wasifanikiwe. Wanaweza kufanikiwa, mpira ina faida. So kwamba unakaa nyumbani ucheze ujinanilia akili, uendeshe akili yako ucheze vizuri. Mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Pwani Korefa amefurahishwa na maandalizi yanayoendelea katika uwanja wa Mwanakalenge ambao utatumika kwa ajili ya michuano ya ligi ya mabingwa wa mkoa. Mariam Songoro anaarifu zaidi. Cha mpira wa miguu mkoani Pwani Korefa wameupongeza uongozi wa chama cha mpira wa wilaya Bagamoyo kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya hiyo kwa maandalizi ya ukarabati wa uwanja wa Mwanakalenge ambao unatarajiwa kutumiwa kwenye mashindano ya mkoa yatakayoanza hivi karibuni. Ujio wangu hapa katika uwanja wa Mwanakalenge, nimekuja na wajumbe wa kamati ya utendaji ya Korefa pamoja na wajumbe wa secretariat ya Korefa. Lengo kama mnavyofahamu, mashindano ya RCL yanafanyikia hapa Bagamoyo. Kwa hiyo sisi kama timu ya Korefa tumekuja kuangalia maandalizi ya uwanja, hoteli pamoja na kila kitu kinachohusiana na RCL. Kwa ujumla tumekutana na Mheshimiwa DC, tumekutana na viongozi wa BFF pamoja na Bagamoyo Sugar. Mwenyekiti wa chama hicho Robert Munisi amesema matarajio yake ni kuwa mashindano yanakuwa bora zaidi, hivyo amewahimiza viongozi wa chama hicho cha mpira wilaya Bagamoyo waongeze jitihada zaidi ili kukamilisha ukarabati wa uwanja huo. Munisi amesema haya mjini Bagamoyo alipotembelea na kukagua uwanja kwa lengo la kuona maendeleo ya uwanja huo ambao utatumika kwenye mashindano hayo. Sisi kama Korefa tumeridhika na kazi nzuri wanayofanya na jitihada zinazoendelea. Kama unavyoona, tumekuta watu wako site, Mheshimiwa mkuu wa wilaya yuko, watu wote wako wanapigania haya mashindano yachezwe. Kwetu sisi ni jambo jema na tunawapongeza sana Bagamoyo, ila tunaomba waongeze jitihada ili tuweze kuhakikisha mashindano yanakuwa bora kabisa kupita RCL nyingine. Mashindano haya yanatarajiwa kuanza mapema mwezi Machi, huku timu 7 kutoka mikoani na wageni mbalimbali wanatarajiwa kuwasili wilayani Bagamoyo kuanzia tarehe 11 mwezi Machi tayari kwa mashindano. Mariam Songoro, Azam Sports, Bagamoyo, Pwani. Na timu ya taifa ya Iran ipo kwenye hatihati ya kutoshiriki fainali za kombe la dunia zinazotarajiwa kufanyika mwaka huu nchini Marekani, Canada na Mexico. Haya yamethibitishwa na kiongozi wa juu wa chama cha soka nchini humo, Mehdi Taj. Taj amenukuliwa na vyombo mbalimbali vya habari akisema kuwa kutokana na mzozo wa kisiasa na mashambulizi ambayo yanaendelea kufanywa na Marekani na Israeli nchini Iran kunafanya ushiriki wa taifa hilo kwenye kombe la dunia kuwa katika hatihati ya kutotokea. Kiongozi huyo wa juu wa soka wa Iran ameongeza kuwa wao kama chama cha soka nchini humo wamepata ukakasi wa kushiriki fainali za kombe la dunia na badala yake wameiachia serikali na uongozi wa michezo nchini humo kuamua kuhusu hatima yao na uamuzi wa endapo watashiriki michuano hiyo au la, huku akisema kuwa uamuzi watakaofikia unatarajiwa kutangazwa hivi karibuni. Ni hali ambayo yanaendelea kuhusiana na kuelekea fainali za kombe la dunia ambazo zinatarajiwa kuanza mapema tu katikati ya mwaka huu. Mpaka hapo niseme tuna ziada. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya, ni kukumbusha tu japo kwa uchache miongoni mwa yale ambayo tulikuwa nayo ama tumekuarifu kwa hii leo ni pamoja na haya. Baada ya kutoka suluhu dabi ya Kariakoo, watani wa jadi Yanga na Simba warejea rasmi Dar es Salaam. Ligi kuu NBC yazidi kushika kasi, Pamba Jiji bano mbavu na Azam FC, wakati Singida Black Stars wakitandika Coastal Union. Na ligi kuu NBC kuendelea kesho katika dimba la kumbukumbu ya Sokoine Mbeya, ambapo Mbeya City uso kwa uso na Fountain Gate. Huu ni mshike kwa niaba ya wote waliofanikisha hili usiku. Kesho nayo ni siku. Jina langu ni Kennedy Moses. Uwe na usiku mwema.